Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha namna gani ya kuweza kuchukua data kutoka kwa user moja kwa moja. Tayari tumejifunza vitu vingi katika video zilizopita. Na tulipokuwa tunajifunza tulitengeneza variable ambazo zilikuwa zinahifadhi data mbalimbali, lakini hizo data tulikuwa tunaweka sisi wenyewe ambao tunatengeneza hizo programs. Hatumwambii user aingize yeye data fulani ambayo inahitajika katika programu yetu. So kuanzia video hii tutaenda kuona kitu hicho ambacho tutakifanya sana katika video ambazo zitafuata, ya kuweza kumwambia user aingize yeye data. Kwa mfano hapa katika hii variable ya name nimehifadhi value ya Mohamed. Hii tumeiandika wenyewe, tumeweka string yetu hapa na ikawa imehifadhiwa katika variable name. Lakini sasa tunahitaji sisi tutengeneze variable tu, alafu tumuulize user jina lake nani, then yeye ndiye ambaye atuambie sisi jina lake mtu fulani. Na hivyo ndivyo ambavyo programs zinavyoweza kufanya kazi. Takriban programs zilizo nyingi zinahitaji data kutoka kwa user. Lazima kuwe na interactivity, mwingiliano baina ya user na hiyo programs ili kuweza kufanya kazi yake kwa usahihi hiyo program. Kuna data ambazo zitahitajika, user yeye anayetumia hiyo program ndiye ambaye aziingize. Nadhani kitu hicho tunakiona sote, tumekuwa tukitumia programs, applications mbalimbali ambazo tunakuwa tunatumia keyboard yetu kuingiza data mbalimbali, tunatumia screen zetu kutouch vitu mbalimbali na kuweza kuinteract na hizo application ama program. So hata katika Python nako kuna function ambayo inatumika kuweza kuchukua input kutoka katika keyboard ama kutoka kwa user, na function yenyewe inakwenda kwa jina la input function. So acha nitengeneze hapa file ambayo file hii nitaiita string_input, kwa sababu leo tutajifunza tu just kuchukua string kutoka kwa user. Okay? Alafu katika video ambazo zitafuata tutakuja kufahamishana namna gani ya kuchukua nambari kama ni float ama int na kuweza kufanya operation mbalimbali kama vile kujumlisha, kutoa na mambo mengine. Then.py, click enter. So mfano tupo na variable yetu name, na lazima uwe na variable kwa sababu user akitia ile data itahitajika kwenda kuhifadhiwa katika hiyo variable fulani, ili unapohitaji kuitumia katika programs kufanya operations mbalimbali, activity mbalimbali ndani ya programs uweze kuipata ile value ambayo watakuwa wameingiza. So variable yetu name sawa, instead ya kuweka double quotations na kuweka string yetu mfano jina ni Mohamed, hatutoweka sisi, tunahitaji user ndiye aingize jina lake. Kwa hiyo tutakachokifanya hapa tutaita function ya input ambayo tutaandika input, then tutaweka parentheses zetu. Kama unavyofahamu Python inakuwa na built-in functions, tayari functions ambazo zimeshatengenezwa ambazo zinatumika kufanya vitu mbalimbali ndani ya Python. Mfano tumetumia function ya print, tumeona kazi yake ku display output. Tumetumia function ya type, hadi sasa tumeona kazi yake kuweza kutuonesha aina ya data type ambayo hiyo variable yetu iko nayo. Na vile vile kuna hii ambayo tunaikuta sasa hivi hapa input function, ambayo kazi yake kubwa ni kuweza kutake data kutoka katika keyboard ama kutoka kwa user outside ya programu yetu na kuweza kutumia hizo data. Kwa hiyo ndani ya hizi parentheses tutaweka ujumbe hapo. Ujumbe huu ni ule ambao utaenda kumwambia user atie kitu gani katika hii variable ya name iweze kuhifadhi. Kwa hiyo mimi nitamwambia hapa what is your name, jina lako nani. Okay, then nitaweka hapa colon kama hivi, ikiashiria hapa na uwezo wa kutype hiyo jina lake huyo user ambaye ana interact na hii programu yetu. Then baada hapa nitaweza kusave, control S, then nitarun kama kawaida programu yetu. Click hapa kuweza kurun, na kama unavyoona tumeweza kuwekewa space hapa ya kuweza kuandika, lakini kwa hii code run ambayo naitumia hapa sometimes inaleta usumbufu katika kuandika. Kwa hiyo ikikuletea shida kama hivi, mimi siwezi kuandika hapa, stopisha kwanza, stop, then njoo katika terminal hapa chini. Unaweza kuja katika terminal uka click, ama unaweza kuja hapa katika terminal ukafungua new terminal, ukaletewa terminal huko chini na tayari kuweza kuandika hicho kitu ambacho unahitaji kuandika katika terminal. Na hakikisha katika terminal yako umefika hadi katika ile path, katika ile folder ambalo umehifadhia hizo faili zako ambazo unahitaji kuzirun. Kwa sasa hivi tumo ndani ya terminal, tutarun katika terminal, ndipo ambapo itatuwezesha sisi kuandika
data ama value ambayo tunahitaji kuipeleka katika hii program ambayo tuna interact nayo hapa. So hapa katika hili folder la Python nimo ndani humu na tayari nina uwezo wa kuaccess hizi faili zangu. Nitakuja hapa, nitaweza kurun programu yangu py just kwa kuandika tu py. Tushafahamishana katika video za mwanzo kabisa jinsi gani ya kuweza kurun programu yako ya Python katika terminal. Kwa vile vile py nitaandika jina la hii faili yangu ambayo ni string underscore input.py au string underscore input.py. Ta click enter na moja kwa moja imetoka what is your name. Sasa hapa nina uwezo mimi wa kuandika jina langu, mfano Mohamed, jina lolote lile. Then nikiclick enter moja kwa moja programu yangu itakuwa imeisha hapa, lakini hili jina Mohamed tayari limeshachukuliwa, limehifadhiwa katika name, variable yetu ya name ambayo tumeweka data ambayo itaingizwa na user iweze kushikiliwa katika variable hii. Kwa nita click enter hapa na tayari programu yangu imeterminate, imeisha, lakini tayari jina la Mohamed limehifadhiwa katika variable ya name. Ili kuweza kuona kama kweli hili jina limehifadhiwa na tuna uwezo wa kulitumia katika programu yetu ambalo user kaingiza, mimi na act kama user pia hapa, kwa sababu mimi ndiye ambaye naingiza hapa na type jina ambalo nahitaji kuweka. Kwa hiyo mfano acha tu run tena, ta click arrow key ya juu kurudisha statement ya juu, lakini kabla ya kuweza kurun wacha tuje katika kodi zetu tuandike print function, alafu humu ndani tuandike variable ya name. Maana yake nikisave hapa, nikirun itamwambia user aingize what is your name, aingize jina lake, then atakapoweka jina lake tukiclick enter itakwenda itaprint variable ya name, ambapo variable ya name kumbuka imehifadhi jina ambalo limeingizwa huku juu na user. Kwa hiyo itaenda kutoa kama kaingiza, mfano mimi hapa niliingiza Mohamed, itaenda ita print Mohamed. So acha tuweze kuona, tarudi katika terminal yangu, ta click enter na imeniomba hapa what is your name, taandika Mohamed, ta click enter. Kama unavyoona imetoka hapa Mohamed. Okay? Mara ya kwanza imeniomba niingize jina langu, nikaweka Mohamed, then ika display Mohamed kwa kupitia hii print function. Kwa mfano nikiclick tena hapa, nikirun, nikiweka jina jingine mfano Hafidh, nikiclick enter tayari nimeletewa Hafidh. So acha tuweke vizuri hapa, nitaandika string literals humu ndani katika statement yangu ya kuprint ujumbe, nitaandika hello, nitaweka koma, alafu itafata jina ambalo huyo user ataingiza. Kwa hiyo itatoka hello mfano mtu fulani. Kwa mfano hapa acha ni play screen yangu, then nita run tena, click enter. Okay, huku sija save bado, hakikisha unakumbuka kusave. Control S ni njia rahisi kuweza kusave faili zako mara kwa mara. So nitakuja katika terminal yangu na click enter, tayari imeniomba jina. Sasa hivi acha niingize jina jingine, mfano nitaingiza Joseph. What is your name? Joseph. Ni click enter, imekuja hapa imetoa hello Joseph. Nadhani umeweza kupata idea namna gani hii input function inatumika kuweza kutake data kutoka kwa user na kuitumia katika program zetu. Kwa hiyo hii function hii itakuwa tukitumia mara kwa mara. Hapa ni mwanzo tu wa kuweza kutambulishana function hii ya input ambayo inaenda kuchukua data kutoka kwa user. Hatuna haja tena sisi ya kutengeneza variable na kuweka data ama value sisi wenyewe. Kama tunahitaji kwenda kuinteract na user, kumwambia user ingize yeye hiyo data ya hapo, basi yeye ndiye ambaye atakuwa na uwezo wa kuingiza na sisi kuweza kuitumia tu katika programu yetu. Nadhani tuweze kuishia hapa. Tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine, lakini bado tupo katika hii sehemu ya input. Hapa just tumechukua input ambayo inahusiana na string tu, hatujaangalia namna gani ya kuchukua numbers. Kama tunahitaji kuchukua float tunafanyaje katika hii function ya input, kama tunahitaji kuchukua integer tunafanyaje, tutakuja kufahamishana katika video ambayo itafuata. Asante sana. Kama una maswali yoyote, kuna sehemu yoyote nimekuacha, unaweza kuweka katika sehemu ya comment na nikiweza kupitia mimi, tukiweza kujifunza pamoja, tukawa pamoja katika safari hii ya kujifunza Python programming language. Na usisahau kusubscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe. Tutakuwa na muendelezo wa mafunzo haya ya Python programming language na language nyingine ambazo zimekuwa zikitumika katika kudevelop system mbalimbali, web applications, mobile applications, artificial intelligence,
na vitu vingine, na share na wengine nao waje kupata kujifunza. Asante sana, tukutane katika video ijayo.